coming up with Prophetic Embassy Church of All Nations. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe kuna maroho inakusumbua. Unanisikia? Kweli? Ha? Haulali inakunyonga wewe mwenyewe. Ni kweli? Sema ni kweli. Kweli ama la? Unasema kweli ama la? Ni kweli. Hawezi kulala. Ulikuwa pale unasema huyu mchungaji anataka niombee. Ulijiona kwa kweli kwa baharini. Kweli? Because hiyo roho umeinuliwa. Ukajipata kwa pirates. Kweli? Ukaenda hapo kwa kweli kwa maji. Ukazamishwa ndani. Kuna mwanamke anampatana yeye. Kuanzia ile siku ile roho inakusumbua. Come on church now. Wewe usifanya. Chukua mishiko. Roho ya Mungu inashika. Una mikono yako. Siweza kukaa pamoja. Kuanzia siku ya leo, Jehovah amekuweka huru. You are free. Unanisikia? Na hautaenda tena kwa hizo ndoto. I said free. Mighty name of Jesus.